Hola. Good morning. Good morning, babies. Morning. Babies, good morning. Good morning, mommy. Good morning. I'm a nosebleed. Nose bleeding. Mwambie pole. Nani gonjwa? Pole wapi? Pole. Wewe ni gonjwa wapi? Pole. Ehe. Eh, sawa. Na wewe mama wapi? Lakini sasa umeanza kudanganya. Libi gonjwa? Chumi yeye. Wapi? No one is sick. No one is. You guys are lying. Where is sick? Eh? Kikombe ndio hii. Nani? Maziwa. Hey, can you stop fighting? It's early in the morning. Why are you fighting? Anataka nguta wewe? Hey. Maziwa mauji. Maziwa iko wapi? Eh? Hiyo maziwa ni ya chai. Mm. Wapi boy? Uni boy. Mwambie hi. Uni boy wetu. Eh, nani achukua boy yetu? Anko anachukua boy yetu? Yes, I did. I came to your mom. But I will show you. Nani? Uu ni nani? Boy. Nani? Boy. Boy ana jina. Boy ni Del. Mwambie, hi Del. How are you? Mwambie, how are you Del? Aitwa Del ama boy? Yes. Aya imba, Jesus you love me too much. Too much excess love you. Wengine hawataki. Your love is you are amazing. You make my love look brand new. Jesus, you love me too much. Jesus, you love me. Ah, eh.